basi tunapoangalia namna ya kupangilia ama kufuatiliza mpangilio wa vyakula ili tuhakikishe kuwa tuna lishe bora, unahakikisha labda kwenye ile sahani yako uko na vitengo tofauti tofauti. Kwa mfano, tunapoandaa ugali ama sima na kuweka mayai pale kando, kumbuka tumesema yai moja tu inatosha, na mboga za majani kama vile sukuma ama spinach, inakuwa umepata lishe bora. Ama wakati ambapo tunaangalia chakula cha kawaida kama githeri ambayo labda huenda imekaangwa na nyanya na kitunguu ambazo ni aina za mboga, ikatiliwa carrot pale, na tayari tunasema inakuwa ni balanced diet ama inakuwa ni lishe bora. Na iwapo labda umeongeza avocado pale kando, inakuwa ni bora zaidi. Tunapoangalia mchele ama wali, ukiweka cabbage pale, ukiweka na maharagwe, tayari inakuwa iko na vitengo tatu ya vyakula na inakuwa imekamilika, tunasema ni lishe bora. Na iwapo labda mtoto, utapata kuna watoto wengine wenye wanapata ugumu wa kunywa maziwa ambayo ni fresh ama huenda ikawaharisha. Iwapo labda umepata yogurt ama ukapata maziwa lala, itawafaa, manake watakuwa wamepata aina ya protein. Na iwapo pia wamekula labda kwa siku umewapa spaghetti, ukawapea mayai na ukawapatia mboga ya mchicha, inakuwa wamepata lishe bora. Na kwa kipindi kingine tutaweza kuwasiliana zaidi kuhusu aina tofauti tofauti ya vyakula ambavyo pale nyumbani wewe na jamii yako mkipata, tutasema kuwa mmepata lishe bora. Hivyo basi, tunapoongea kuhusu lishe bora tumaanishi vyakula tofauti, ni hivi tunavyopata kila siku, ila tu tunazingatia vitengo na zile portions, yani kiwango kwenye sahani. Shukrani.